tunakutana nawe kila siku ya juma ndani ya MTN Kenya. Nikuletea kipindi cha ngoma kitoko, kipindi nakuletea mangoma moto moto, mangoma Afrika Mashariki, mangoma kutoka kule Kongo na hata kule Paris. Bana Benfica na Luanda. Batoto wa Kongo dunia mzima tucheze rumba papa musofe kwanza saa 4:30 usiku hadi saa 6:30 usiku kwa South Africa Mashariki ni hapo ngoma moto moto, ngoma za rumba. Ukipenda tulia na ukipenda tupa remote kana